Sasa? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Jackson. Jackson, so unajua about punguza, si ndio? Umeelewa kila kitu. So naweza kuuliza maswali chache? Sawa. So how many, okay, uko na sexual partners wangapi? Uko na mademo wangapi? Nasema ati niko na mmoja. Sawa. Life inapeleka tu hivyo, na ukijua ubora utumia tu. So estimate like watatu, wanne, watano, wangapi? Wanne hivi. Wanne. Na hao watu unatumia protection na wao, si ndio? Yeah. Unajikinga vizuri? Lazima tujikinge. Acha nikuulize swali lingine pia. How does sex make you feel? Una feeling yetu ki have sex? Feeling iko ni mzuri, ndio kwa maana unapata unajinge, sababu iko sawa. Iko sawa. So ushai nikuulize aje? Ushai sikia about STDs? Nimesikia. Na una advice watu aje? Sema bado ukipenda raha, bado jua bado kuna nini inakuja nayo. So lazima utumie tu protection kama unataka kujilinda. And the last question. Kuna sidi, umebeba sidi hapa place uko? Kangavi? Kazote. Aya, asante sana. Karibu.